inamaanisha maisha ya Wakenya iko kwa hatari, kwa sababu kama CS wa interior ameshatoa nguo half, sisi wananchi si sababu itatupata tu kama interior minister ambaye anafaa kuwa rada tayari bado ako kwa Gilbis na anashughulika mambo ya damu na efa. Umepigwa na wangapi ndio upewe ticket kwa women rep Nairobi? Hizi ndio vitu lazima tusimamishe, kwamba unachaguliwa kulingana na integrity yako na heshima yako. That's why wasichana wengi, vijana wengi wanasoma lakini masomo yao haina kitu. Kama hizi fikia mkiongozi fulani ampige kitu, hawezi pata kitu. Kama hizi fikia manager kumali hoteli, hawezi andikwa. Kama hawezi pata mkubwa fulani ampea muinamia vile naona dada yetu Omanga alinama, ameweka bend over, bottom up, bila alikuwa bottom up. Kama hizi pata mtu ameweka bottom up, hizi andikwa. Hiyo ndio inchi ambayo tunataka kuharibu, hiyo ndio inchi ambayo tutaki kwa. Asante sana wanahabari kwa kushikia mwito yangu kwa aita ya kwamba iko kitu ambayo nilikuwa nataka kuongelelea, issue ambayo imekuwa kwa social media na comedia zikitrend ya mama yangu, dada yangu, msichana ambaye angekuwa saa zingine girlfriend yangu ama angekuwa bibi yangu, the same time angekuwa hata mama yangu, Millicent Omanga. Na tena niko na shuka matatu ine. Ya kwanza ni hiyo. Mimi nataka kusema ya kwamba ile issue ambayo imekuwa leo kwa media juu ya Millicent Omanga, kama kweli iko vile iko, then Kenya atujui watu wanafaa wapewe positions. Kwa sababu mali Millicent Omanga amesimamia kama CS interior, hapo inataka mtu ambayo first lazima ujiheshimu wewe mwenyewe, uheshimu nyumba yako, uheshimu mzee wako, uheshimu mama yako, familia yako, then urudi uheshimu inchi. Kwa sababu ile kitu docket ambayo yuko ni docket ambayo inahusika na security. Kama angekuwa kwa security, kwa mambo ya nini, mambo ya tourism, tungekubali juu tourism iko na mavitanda, iko wanyama, unaweza fanya vitu kama hizo kwa tourism. Lakini docket ya security inamaanisha maisha ya Wakenya iko kwa hatari, kwa sababu kama CS wa interior ameshatoa nguo half, sisi wananchi si sababu itatupata tu kama interior minister ambaye anafaa kuwa rada tayari bado ako kwa Gilbis na anashughulika mambo ya damu na efa. So mimi nataka kuambia Millicent Omanga na Mr. William Samoei Ruto ya kwamba Kenya hii, inchi hii, munarudisha heshima, especially wakina Omanga, munarudisha heshima ya wamama chini, munarudisha heshima ya wasichana chini. Tulikuwa na wamama ambao wamekuwa uongozi Kenya hii, Phoebe Asiyo, Martha Karua, Wangare Maitha, Charity Ngilu, wakina Uririgu Manduli, walikuwa wamama na walikuwa pia na figa. Na figa yao tu kuwaiona kwa social media. Hii mambo ya uongozi eti unapewa kiti kwa sababu waangalie akili na integrity yako. Wanaangalia umebeba supporting documents na kaa aje. Alafu unapewa kitu ambao ufai kukua. Kama ingekuwa ni inchi kama Amerika ama inchi zingine ambao sio Kenya, sasa hiyo Elizabeth Omunani, Omanga angetoka kwa hiyo kitanda kama amebeba karatasi ya kuresign, ya kwamba ameresign, ametoka kwa hiyo kiti. Tunakumbuka ule mama alikuwa anaitwa Baraza. Ule alikuwa Chief Justice hapa nini, Supreme Court. Alichuna tu mapua ya watchman. Aliresign na amekuwa nje. Huyu tumeona uchi yake imekuwa kwa social media. Bado anangoja nini? Ruto hajatoa statement ya kwamba huyo ameresign ama yeye mwenyewe hajaresign? Ama mnataka muone live? Juu watu wako na video ya live ndio tujue ya kwamba anafaa resign. My friend, tunaambia kina Elizabeth nani, akina Omanga na wamama ambao wamekuwa elected MCAs, women rep senators, advice yangu kama ghetto president Gaucho ya kwamba apart from kukuwa na power, lazima mjue mko na family, lazima mjue mko na watoto, lazima mjue mko na family ambao inawaangalia. Sasa ile mnafanya hizi vituko vijui mko na power, kesho 50 years 60 years ama mtoto wako kama kwa shule anaambiwa vitu kama hizi, si mjeshimu? Na tena mimi naambia government ya Kenya, tuko na wasichana, tuko na wamama ambao wametimu, wako na akili, wako na wisdom, wamejeshimu. Kwa nini msiwapee hizi position? Hii ni naribu ya kwamba Kenya umepeana, umeingia kwa room ngapi ndio pewa kazi ya kufanya hoteli? Umeteremusha bandera mara ngapi
ndio kuwe nominated MC ama MP. Umepigwa na wangapi ndio kuwe pewe ticket kuwe women rep Nairobi. Hizi ndio vitu lazima tusimamisha kwamba unachaguliwa kulingana na integrity yako na heshima yako. That's why wasichana wengi, vijana wengi wanasoma lakini masomo yao haina kitu. Kama hizi fikia mkiongozi fulana mpige kitu, hawezi pata kitu. Kama hizi fikia manager kumali kuhoteli, hawezi andikwa. Kama hawezi pata mkubwa fulani ampea muinamia vile naona dada yetu Omanga alinama, ameweka bend over, bottom up, bila alikuwa bottom up. Kama hizi pata mtu ameweka bottom up, hizi andikwa. Hiyo ndio inchi ambayo tunataka kuharibu, hiyo ndio inchi ambayo tutaki kuwa kwa inchi kama hiyo. Tunataka inchi ambayo mtu anapewa kitu kulingana na akili yake, na integrity yake, na masomo yake, na stand yake. Vile maza kina maza karo walikuwa na stand, wakina chari tingilu baro tunakumbuka mpaka leo. Hasa wakina Omanga, wakina Karen Nyamu, tutawakumbuka ya kwamba alipigana kwa klabu juu wa Samido. Hiyo ndio kitu tunakumbuka nayo watu kama hao, shwali. Niliona mtu wa kwanza kumtetia ni Karen Nyamu. Amemtetea kwa sababu yeye pia ametushindana mambo ya mapenzi na Samido. Kwani kama wajaluo sisi tunajua mapenzi na tuonyeshi kila siku. Yeye kila siku ametuambia mara amepigana, mara nini nini nini. Iko watu walianza love Kenya hii kuliko sisi. My friend. So mimi nasema ya kwamba Ruto anafaa toke nje na nani anafaa resign. Akae kando na wachukue mtu ambaye kuna integrity. Na mimi naambia nani, lazima nimuaddress na heshima kwa sababu ni dada yangu, ni mama yangu. Please, heshimuni private party ya mwili zenu. Na ule mtu pia alimpiga picha, my friend. Mtu inamaanisha kupanga kazi vizuri. Jua asitani kama ukipanga kazi mzuri utapata nafasi ya kupiga picha. Mtu alikuwa naye pia anamlaumu. Mambo ya pili. Niliona Ruto akisema ya kwamba ataita Raila ndugu yake, sijui nini wake, nini nini, kama hiyo ndio itafanya asimamishe maandamano. My friend William Ruto, maandamano si ya Raila. Maandamano ni ya Wakenya na ni ya youth ya Kenya. Wakati ulikampeni ulisema ya kwamba uta make sure umeinua maisha ya mama mboga, vijana wa pikipiki, wale vijana wadogo kutoka kwa slum. Sasa hivi vijana wengi wao kichukua, ulisema ukiweka tu Biblia chini maisha itakuwa rahisi. Vijana wengi ukiangalia sasa hivi vijana wengi wanakunywa pombe sana, kusi kwa sababu wanapenda. Hao vijana wanakunywa kwa sababu wamesoma na wana kazi, hawana kitu ya kufanya. Sasa kijana anakunywa ili asawa anafaa owe, anafaa kuwa na family, anafaa alipe nyumba. That's why hao vijana wengi saa 2 asubuhi vijana wameanza mogoka. So mimi nakwambia William Ruto, hii kitu si mambo ya kufungua sava peke yake. Hii mambo lazima ufungue sava pia ya maisha ya vijana ikuwe rahisi. Hata mkimaliza hiyo mambo ya IBC na nini, sisi mimi kama ghetto president ambao natembea kila ghetto najua vijana wanapitia nini. Hii issue ni issue ya vijana, wapewe kitu ya kufanya. So mkimaliza hiyo mambo ya electoral reform, tunataka economic reform. Hiyo ndio ya muhimu sana. Tumeona ukisema ya kwamba unga inaingia, eti mahindi imeingia, sasa unga itakuwa bei rahisi. My friend William Ruto, uko state house unakula bure, haujui hata bei ya trusta zingine hujui. Lazima ujue hii Kenya kama vijana wana kesi wa mama wetu wana biashara, hata unga ikikuwa shilingi 5 na hawana pesa ya kununua, bado iko watu watalala njaa. So my friend, weka maisha kuwe rahisi kwa watu, ikuwe rahisi kwa vijana, then watapata nafasi hata kama unga itakuwa 500 watanunua. Na unga hata ikuwe shilingi 5 ama shilingi 20 na vijana wana kitu ya kufanya, bado watakuwa na shida. So my friend, hii si shughuli ya unga peke yake. Hii shughuli ni shughuli vijana wapate kitu ya kufanya, then utuambie unga imerudi chini. Na ulisema ya kwamba unga hakuna, lazima tuende kwa shamba watu walime then mahindi kuje. Mimi nauliza wewe na ndugu yako Kashagwa, hii mahindi imeiva lini ndio kuje saa hii? Inamaanisha ni mahindi zenyu mliweka huko nje, mumeleta na meli ili mkuje mfanye nayo biashara na Wakenya. My friend William Ruto, Wakenya sio wajinga. Wakenya waliisha ujinga kitambo. So wewe ukifikiria Wakenya ni wajinga, na mimi naambia Wakenya, hii kama sio GMO, kesho na sawa watoto wako na mapua 7. Utakuwa na private party ya mwili inatoka 9. Lazima tujue Ruto tuambie unga imetoka hapi, na alisema ya kwamba tungoje mahindi ive. Na mvua tangwanze kunyesha Kenya ni mwezi moja tangu mvua inza kunyesha. Mambo ingine, mimi nataka niseme ya kwamba hii mambo ya ule jamaa Inspector General alisema ya kwamba yeye haogopi kupelekwa egg. Mi bado na laumu wa Kenya, viongozi wa Kenya, na naomba na laumu viongozi wa Afrika. Tulisema ya kwamba Kenyans na Afrika isa kuwa free kwa kutoka kwa wazungu. Kwa nini tunaamini wazungu ni wanaweza tufunga? Kwa nini tuamini ya kwamba kumbe hizi jela mmeweka hapa, hizi koti mmeweka hapa, kama hizi sitaki watu kwa risi mvunje? Hata sisi mimi Gaucho nipelekwanga yegi na ndege. Unaona? Kama wazungu walishaenda, ni nini mnaamini wazungu ni lazima wafunge watu?
That's why Gaddafi alikataa ya kwamba kama African tusa kuwa free. Hakuna haja kufuata wazungu. Hao wazungu ndio wameleta hii shida yote, hata mambo ya shida ambayo imekuwa Kenya hii, ni hao wazungu ambao mmeamini. Hao wazungu ambao mnaamini hawa ndio waleta mambo ya corona. Hao wazungu ambao mmeamini ndio wanaleta mambo ya GMO. Na wakati Magufuli alikataa hapa Tanzania, alidanga watu walitudanganya kwamba Magufuli amepata corona, amekufa na corona. Si wajinga bwana. Tunajua nini lilifanyika wakati Gaddafi alikataa hapa. Gaddafi kila mtu alikuwa naishi mzuri. Wakaribu Libya kwa sababu Gaddafi alisema tuko na resources kuliko hao watu. Wakanini? Kama hao wazungu wako serious, kwa nini wasichukue Museveni? Anaua watu hapa kila siku na hakuna mtu anamchukua. Si kwanza wachukue Museveni ndio jua wazungu wako serious. Kama hao wazungu wako serious, iko vitu zingine imefanyika hii Kenya. Kwa nini hujachukua hao watu? My friend, mimi nasema the moment bado tunasema ya kwamba lazima mtu asitakiwe nje, then hakuna haja kotini za hapa. Hii Kenya tusikue Kenya ambayo vijana wa kijiji wakiiba kuku wanapigwa risasi, wakiiba simu wanapigwa risasi, wakiiba mayai ya Ruto wanafungwa maisha. Lakini mtu anaiba 2 milioni inasemekana uchunguzi inafanywa. Na mumeona vizuri huyu mtu ameiba pesa. Mimi nasema kama ghetto president, kama bunge president, lazima turudi kwa referendum. Na sisi kama wana ghetto pia tuwekwe hapo kwa hiyo meza, tujadiliane kwa hii mambo ya hii constitution. Niwezi kuwa mnabadilisha constitution kufavor nyinyi peke yenu. Lazima hii constitution ikuwe ya kufavor mpaka watu wa Dandora, Kayole, Oruma na watu wanatoka chini. Unaona? So mimi kama ghetto president nasema ya kwamba enough is enough. Hii Kenya lazima tuheshimiane. Kama ni huyo inspector general alifanya vibaya, ashikwe, awekwe industrial court, afungwe hapa. Si mama bado mnaweka eti mumlipie ndege aende na starehe. Wengi wa mama wengi, wasichana wengi ambao wameingia kwa si hata mambo na siasa, hata kwa hizi maofisi wale wamepata wamepata kazi. Wengi wana lose heshima yao kwa sababu ya kazi. Na wakinomanga lazima wajue au ni elected leaders ndio fanya wamekuwa hapo. Watu wengi sana wanawaona, apart from wasichana ambao sio familia zao, wanaangaliwa bado na familia zao. Na kama ni example na hizo vitu wanafanya kina Karen Nyamu, that's why mimi nasema na laumu political parties ambayo wanawapea nafasi, kwa sababu tuko na wasichana wengi, tuko na mama wengi hata kwa hizi political parties, UDA, ODM nini. Lakini unapata wale wamama wako na integrity na wazi toa nini yao, hawezi nominatiwa, hawezi pewa nafasi. Omanga hajakuwa qualified kukua CS minister nini, CS haja qualify. Na kama ingekuwa nataka kumpea, wangemnominate ili afanye vituko zake kama ni MP ama ni nini. Ile ni docket kubwa, ile kitu fani sana ni ya security. So mimi nasema ya kwamba wakinomanga lazima wajue iko wasichana wengi, iko mama wengi ambayo wanawangalia. Lazima wabadilishe tabia, na kubadilisha tabia ni wawekwe kando. Kwa sababu hiyo ukifuatilia, Omanga aliingia kwa sasa aje, sijakuja kusema hiyo. Wakina Karen Nyamu wameingia sasa aje, sitaki kusema hiyo. Unaona? But Kenyans pia wana nini? Mtu kama alisa fail nomination, unamwekaje kwa CS ya security aje? Inamaanisha president pia anazalesia wa Kenya. Omanga alipata nafasi aje kukuja kukua CS ya kufungua server kwa hoteli.